Mtazamaji, hapa bila hata kuambiwa nipo wapi, utafahamu wewe mwenyewe. Leo hii nikiwa kwenye kipindi cha Bidii za Mchwa, kipindi ambacho tunaangazia ile kazi unayoifanya ili ujipatie riziki yako ya kila siku. Lakini ni kazi gani unayoifanya wewe ili ujipatie riziki yako ya kila siku? Ungana nami Charles Kangwana kila siku ya Ijumaa ya wiki ili tuangazie bidii za mchwa kwa mama, kwa baba, kwa kijana au hata watoto. Unajua hapo wengi ambao wanajitafutia riziki wakiwa na umri ule wa miaka ya chini zaidi. Jina langu ni Charles Kangwana. Hakikisha umejiunga nami kwenye mtandao wangu wa YouTube Kangwana Media, basi ili upate matukio mengi zaidi na vipindi mbalimbali ambavyo vingi vitakuwa vinakusaidia. Bidii za mchwa, nami Charles Kangwana ndani ya Kangwana Media.